Karibu mtazamaji wa Al-Fatah TV Online. Leo tunakuletea simulizi ya maisha ya mmoja wa wanazuoni na waandishi mashuhuri kuwahi kutokea nchini Misri na katika bara la Afrika. Ni simulizi ya mwanazuoni aliyethibitisha kwamba minyororo inaweza kufunga mwili wa mwanadamu, lakini haiwezi kufunga fikra na imani ya kweli. Huyu ni Sayyid Qutb, mwanazuoni ambaye historia yake imeendelea kuzungumzwa kutokana na mchango wake mkubwa katika uandishi wa Kiislamu, hasa kupitia kitabu chake maarufu Fi Dhilali al-Quran, yaani katika vivuli vya Qur'ani. Watu wengi gereza huonekana kuwa sehemu ya kukatisha ndoto na kuvunja matumaini ya mwanadamu, lakini maisha ya Sayyid Qutb yalituonyesha jambo la tofauti, kwamba mtu mwenye dhamira, subira na imani anaweza kubadilisha hata mazingira magumu na kuwa sehemu ya kujenga urithi mkubwa. Gereza kwake halikuwa mwisho wa safari, bali lilikuwa shule ya tafakuri, ibada na uandishi. Sayyid Qutb alizaliwa tarehe 9 Oktoba mwaka 1906 katika kijiji cha Musha mkoani Asyut nchini Misri. Alikulia katika familia ya Kiislamu iliyothamini sana elimu, maadili na malezi ya dini. Tangu akiwa kijana mdogo alionyesha kipaji chake kikubwa cha kujifunza na mapenzi kwa Qur'an. Akiwa bado mdogo aliweza kuhifadhi Qur'ani, jambo lililomjengea msingi wa safari yake na baadaye kuwa mwanazuoni mkubwa. Kupitia elimu yake aliendelea kujenga uwezo wa kuchambua masuala ya jamii, dini na maisha ya mwanadamu. Katika miaka 1950 hadi 1960, Sayyid Qutb alikamatwa na kufungwa gerezani nchini Misri kutokana na misimamo yake ya kisiasa na kidini. Akiwa gerezani alipitia changamoto kubwa. Alikabiliwa na mateso wakati wa mahojiano, mazingira magumu ya kifungo, matatizo ya afya na shinikizo kubwa la kisaikolojia ili abadili misimamo yake. Lakini pamoja na yote hayo, hakuruhusu mazingira ya gereza yazime ujumbe aliyouamini. Usiku wenye baridi kali, giza la gerezani, usumbufu wa mazingira na upweke havikuweza kuzuia akili yake kutafakari wala kalamu yake kuacha kuandika. Hapa ndipo tunaona maana halisi ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wa dhati, huku mwanadamu akiendelea kufanya juhudi zake. Sayyid Qutb alifanya hivyo. Mwili wake ulikuwa ndani ya kuta za gereza, lakini moyo wake uliendelea kuwa na matumaini kwa Allah. Akili yake iliendelea kufanya kazi na kalamu yake iliendelea kuandika. Akiwa gerezani, Sayyid Qutb aliendelea kuandika na kukamilisha sehemu kubwa ya kitabu chake Fi Dhilali al-Quran. Kitabu hiki ni miongoni mwa tafsiri za Qur'ani zinazosomwa na kurejelewa katika sehemu mbalimbali duniani. Ndani ya kitabu hiki Sayyid Qutb hakueleza tu maana za aya za Qur'ani, bali alijaribu kuonyesha namna Qur'ani inavyoweza kuongoza maisha ya mwanadamu katika maadili, jamii, tabia na uhusiano wake na Muumba wake. Wakati wengine anapokutana na matatizo makubwa huweza kuvunjika moyo, Sayyid Qutb alitumia kipindi hicho kujiongeza katika ibada, kusoma Qur'ani na kutafakari zaidi. Katika kipindi cha kifungo chake, Sayyid Qutb aliwekewa masharti ya kuomba msamaha na kujiondoa katika misimamo yake ili apate kuachwa huru. Alikataa kufanya hivyo, akiamini kwamba hakuwa na kosa la kukiuka haki aliyoisimamia. Kutokana na msimamo huo, alihukumiwa adhabu ya kifo mnamo tarehe 29 Agosti mwaka 1966. Alinyongwa hadi kufariki dunia. Miaka 60 imepita tangu kifo chake, lakini urithi wa kalamu yake bado unaendelea kujadiliwa na kusomwa hadi leo hii. Maisha ya Sayyid Qutb yanatufundisha kwamba
mazingira magumu si lazima yazime ndoto au kipaji. Wakati mwingine mafanikio makubwa huzaliwa kati ya majaribu makubwa. Swali la kujiuliza mimi na wewe: je, tunatumia vipi vipaji, muda na uwezo wetu katika kuuendeleza Uislamu? Mimi ni Zaitun Juma, Al-Fatah TV Online. Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al-Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al-Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255777858490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al-Fatah TV Online, dira ya umma.